Mimi nitaongelea mambo mawili. Ya kwanza, Governor, ningependa unipatie ruhusa niongee kwa lugha ambayo nyanya zangu na mama zangu wanaweza nipata vizuri ili waweze kuelewa. Iambere bantu baitu ndabasuku kugucha koha heshima ya mwisho mzee Mahanga. Mahanga ni umuviongozi ba kulia pano ba wanziro ubuongozi bwo kuri hano. Uni Mahanga inkara yani yambere kumusikana ndo nona age tuhetere tote mewikura tuhetere nkaya kumumaha ofisi yae. Lakini hano nage tuwaikara na mzee Mahanga. Tena aroche egento keno abantu bano bonsu bagandre hano. Umugako na lengi ni heshima, umugako na lengi ni chinguru, umugako na lengi kina gento. Na aruri kuhobi siera anoboro. Na gavana, obado naba CCM bae bano bare hano. Na viongozi barabara ngemo tengo kanyaiga re heshime yonsi ya rengeho yore mugaka nage kumomaha arahando buharuni akagamba no burubura renge nabo mugaka nante bire gento kimu kino mpaka sasi gonkuiga iga abantu bamavanya hare mugaka ko county na bakuria bwaito mbobagire amaisha gaega kabama komunigore. Mheshimiwa bageni na gambiri gano kanyora bake ngire budget ya ihikire 17 million ni mwage kengire na bakuria bage kengire mbobarenga ba chairman budget committee mboba hakikishiriga Mahanga tani chimbiria ku budget ya ehe tonge guta kugamba hano iga mbakore Mahanga gakuya kinonda gando kwa sababu ya heshima ya Mahanga tuchire hano. Aba kuri hano anyonyo tutabaye hamwe. Aba MCA na barabonsu tukokorega asimigori. Uninu mumurande omoke. Tingu tuna niche kura ku ofisi mora nda kasi abantu he. Kehara mzee agambiriga abantu bana bamunyahare he. Kino kiragira tukore buya nubumubumukuria Migori County. Niyo nkubate bihano. Igintu kindi kinonda agambe. Hiyo amani tunaongelea. Katika ofisi ya deputy governor, mzee Mahanga ndiye alianzisha. Niliana nikapata ameweka vote ya peace and cohesion. Na kwa hiyo budget, kwa wakati wa mwisho, your excellency, ni wakati niliona, ilikuwa na milioni moja. Kwa ile, wakati sasa supplementary nilileta, ndio nikaomba waheshimiwa wakaweza kuipeleka juu. Na katika hiyo ofisi mzee Mahanga alikuwa ameweka structures kwamba tukue na uongozi wa peace and cohesion mpaka kwa sub county level. Kwa heshima yake your excellency, ningependa kukuomba, kuna hiyo onogram alikuwa ametengeneza katika hiyo ya peace. Kwa heshima yake nitakuletea, tutaongea we operationalize how watu wa peace wakue katika mpaka kwa what level, because alikuwa ameitengeneza. Hao ndio wataweza kusaidiana na national government waweze kutusaidia kuleta peace, kwa sababu uliweka mambo ya amani katika ofisi yangu na mzee wangu wa heshima alikuwa ameendeleza. Najua nitachukua, ingawaje siwezi ingia katika viatu zake. Mzee alikuwa wa heshima, kwa umri wake alipata heshima, lakini nitajaribu nihakikishe watu wetu hapa juu tumekaa kwa amani. Nitachukua ile budget unanipatia katika ofisi yangu tuweze kutengeneza mikutano. Najua after supplementary imepita tutaanza kufanya kazi ya amani. Katika mkutano hiyo Mwera ameongea ya peace, najua tuliorganize kwa ofisi yangu na deputy county commissioner
na pia ofisi yangu ilifacilitate hiyo mkutano ndio ikaweza kukua. Na najua tutaendelea kufanya pamoja. Kitu kingine ningependa kuongelea kwa heshima mheshimiwa Kitayama PS mwenye napenda na mheshimiwa Matias ambaye amekuwa amewakilishwa hapa. Sasa mmeona na PS Maro ako hapa. Mmeona wazee wetu waliotutangulia wameenda. Tulianza na mzee Manga akaenda, mzee Machaga ameenda, mzee Mahanga ameenda. Sasa ndio ninyi mmebaki. Ninyi ndio mtaweza kutuleta pamoja kama viongozi kutoka hapa juu. Mzee PS alifanya, mzee PS Maro alifanya jukumu kila wakati alikuwa na Twitter. Najua kuna mikutano mingi kama kijana yake kuorganize mikutano ya wakulia viongozi. Tulikuwa tunakutana, tunaongea. Sasa bado hamjampatia ofisi ingine. PS ndio huko. Tafadhali ingia kwa kiatu yake, tulete pamoja. Maneno kama hii watu wetu wanauawa hapa. Viongozi tusipokuja pamoja, hapo kulia tuchi hamwe tugambe. Osbidi hata kuja kutusaidia hapa. Ndisisi hata tusaidia hapa. Pano na pantu weitu. Tuche tusikane tugambiga ya kitogo kora. Unihana nyo mugambiga. Kana po itu na basaja turingi PS Motari. Kana anyor hata moto berikin try to tebi president tiga bantu po itu para itu a. Iri roba para rusi bua. Hana nyo tu tachiri amui te monto rahi kere president hera kina no turahi amui. President Rama higa inyanya ahikire abantu po itu para nyahareka. Kwa hivyo naomba tukue pamoja heshima mheshimiwa Kitayama na waheshimiwa hao wazee wetu wametangulia. Kumalizia niseme kwamba kwa sababu naenda kumuita PS Motari, nimshukuru governor wetu His Excellent Dr. Chilwa yako. Najua atakuja kuongea mipango ambayo akonayo na watu wa Kuria. Mheshimiwa Governor Ochilo, uongozi wako unaonekana katika hili eneo la Kuria. Vitu ambayo uliahidi wa Kuria ukitafuta kura hapa, project zote ambazo zilikuwa zimekwama, mipango yote ambayo ilikuwa imekwama ya wa Kuria, umewaisha kuifufua na kupatia Wakuria matumaini na kwamba wanaweza kupilong katika kaunti ya Migori. Wakuria saa hizo wanajisikia part and parcel of Migori County kwa sababu ya uongozi wako. Wale Wakuria umepatia uongozi katika Migori County kuanzia kwa mawaziri, kwa CEOs mpaka kwa madirector, umewapatia uwezo ambao umepatia ndugu zetu wengine ambao wanafanya katika serikali yako. Wanafanya kazi kihuru na bila kuangaliwa, bila kuona hawa wanatoka Kuria, hawa wanatoka Maragori ama wapi. Na kushukuru sana kwa hiyo katika uongozi wako. Wakuria wataendelea kukuunga mikono, viongozi Wakuria wataendelea kukuunga mikono. Najua kazi zetu ambao tutafanya na wewe, Wakuria watasema endelea miaka tano uweze kumaliza. Kwa hivyo nimalize hapo, nimuite PS ambaye ni mkubwa wangu.